ikiwa ni episode ya 20. Basi matukio mbalimbali ambayo tushaje kuyapita. Nazidi kuyaona ili tupate kusonga mbele zaidi, tupate kujua kwamba kitu gani kinachoendelea au ni kipi kinachojiri. Nazidi kudivertise naye kwa sasa iko dukani. Jumatatu fika basi mtawa Adrenal Coma kwa Kinta Kunte Studio. Yeah. Ujipatia vitu kama hivyo vya kweli. Hilo piko kwa makini zaidi. Pale tipu eshia ndo malitopuanzia. Mzee wakubwa baada ya kuchunguzwa kwamba hawana kitu kicho kibeba. Sasa anakuja mheshimiwa. Saluti za kumwaga. Yes. Baje shema kwa yeye ndio lama. Hakuna mtu atalo pita. Wanatoa taarifa kwamba hajaona kitu chochote kilichopita. Haiha, yani jeshi. Sure. Basi anaambia kuweni makini. Ila kuna akili imtuma same fulani. Hebu tuone analekea wapi. Chukua jeshi lake la kutosha, kuna mahali analekea. Bila shaka alikuja moja kwa moja paka kwa binti. Maana kumbuka mtoto wa kike kwa sasa yuko wana ukaribu mno na Shifong. Karibu tupo. Binti anakuja utamaki macho mbele. Yoshima. Karibu. Meishimshir. Wazhenghao, zhixinggongwu luguo zhe. Anaambia binti kuna kitu ambacho nataka kukuuliza. Renshaoye, wabao ni dabei shui heba. Abi lakini sawa, karibu basi kidogo upate hata kikombe cha chai. Wajia, zuijin chengli butaipi. Wanshang, yao duo zhuyi anquan. Anaambia binti kwa leo. Na wo xianzou le. Lazeni sina muda wa kukaa, nitakuja siku nyingine. Nataka kumuuliza binti hitu, lakini alisita. Lakini binti alipata kujua kwamba huyu mtu kuna kitu ndani kumuuliza, lakini kasala. Upande wa pili sasa wanapeleka taarifa kwa mheshimiwa kwamba hawajamuona huyo mtu muuaji ambaye anaitwa Shifong. Beji yidimbao. Shifukan. To. Anasema kwa jeshi lote mliopo. Ubaidaya. Mshindwa kumkamata muuaji. Ngoja utungjale. Kwa hiyo mtaka kuniambia kwamba mizunguko pande zote hakuna mtu, si ndio? Kidogo anakuja bwana mdogo. Ndio. Baba. Tupange pala. Mizunguko kila mahali hatujamkamata muuaji. Huu ni upuuzi. Shi. Sulia. Wanasema kwamba wapewa nafasi nyingine, wazidi kuzunguka wamtafute muuaji. Wanasema kwamba atamleta. Baba, na kuahidi nitamkamata muuaji babangu. Nipe nafasi nyingine. Mzee anasema hizi kama vile nyimbo zisizoeleweka. Kusema kwamba utamkamata, mtamkamata. Dia. Baba. Bulo de renju. Na kwa hii mtamkamata huyu mpuzi. Tingi shali. Ra erzi. Mtamkamata baba. Bulo. Miaka 10 nimeshacha kusomea mambo ya kijeshi. Nitamkamata tu huyu mnyamwana kijiji huyu. Zhe xiangji da di. Anasema sawa, lakini kumbukeni katika jeshi katoa pengo kubwa mno. Na sijui kama litazibika. Kiaraka haraka namna hii. Ila sasa. Kuna kitu kitakuja mbele yetu. Wale wabeba piwa za majengo kibaoni sasa wanazidi kusonga mbele zaidi. Walipofika katika ile eneo kafunga break. Stop. Sasa wanakwenda katika daramu ambazo walikuwa wamebeba bidhaa zao. Wakafungua pap. Aise. Yaani kumbe katika hayo madaramu ndio walipofichwa wazee wakubwa, wazee wa ngasi, wazee wa kusababisha majanga.
ndio hapa wanatokatoka tena wakavu. Hawana hata shida na basola zao na bunduki zao na mabogore yao kulia tembo. Walimkubali sana mzee mkubwa, lakini kumbuka yule ni mtu wa maslahi. Anafanya hivyo akiwa na kusudio lake. Yaani kila mmoja iko kimaslahi zaidi. Walimshukuru sana kwa kile aliyotumia. Waseme. Waseme nini sasa? Ambia mheshimiwa tusingotegemea kabisa kama tutatoka. Kweli wewe ni mkali wa wakali. Toba, toba mjaya tasha. Aisee. Tunashukuru sana. Walimtaka kabisa kwamba aondoke naye basi wampeleke moja kwa moja katika familia yao au katika koo zao ili wakapate kumjua kwamba huyu ndo alomsaidia. Alipofika mbele akakunja sura. Huyu mtu sijui kama ni atakuwa ni mtamo ndani ya kabila lao. Ni yidi shi zao la tai duo de sha ni. Zao la tai duo de sha ni. Sasa moja kwa moja wanampeleka katika kabila la Daniel. Haya upande wa pili. Itien, ni hao mwana mama. Akiwa na mume wake anaga furaha hata siku moja kwa na wanyanyasaji mbalimbali ambao wanazidi kuendelea katika mji, mauaji mbalimbali ya kikatili. Afu kizingatia mzee mkubwa ndio top manyota na mama ni mtu wa ibada masaa yote. Mzee anapoambiwa maneno mazuri na mke wake, kumbuka hata Mungu wake siku moja moja afanye ibada kwa ile dhuluma ambayo anazidi kuzifanya, mzee anazidi kuwa mkali zaidi. Mama waga sio mtu wa kupaniki, waga sio mtu wa hasira. Anamwelekeza kiimani. Unajua kisha kuwa na imani ni hatari mno. Mzee mkubwa anaposhauri mambo ya kiimani zaidi anakuwa ni mkali. Maana kumbuka yeye ni dingi la kinyambizi. Basi alimwambia mkewe endelee kumwomba Mungu wako. Hilo kwa hilo mimi siko tayari. Anazidi kueneza unyama unyamani ndani ya Wachina. Mama kafunga sala kama kawaida. Ee Mungu Baba, msamehe huyu ajue alitendalo. Yeye anaamini kabisa kwamba wale katika wale makamanda ambao walishisha kupita miaka hiyo, hawa pamoja wameshatanguliaga akhera mbinguni madukani. Sulea. Bado anaamini kwamba atamsaidia katika vita. Jelaba. Anakuja kamanda Sulea. Kiongozi katika kiongozi ambao katika kabila Jisha Zhuqiu ambaye alipata kukamatwa kutokana na maandamano mbalimbali ambaye yaliendelea ndani ya mji. Bingwu Siyuan. Kiongozi wa kabila ambaye anaitwa Donyang. Jana ndo kuna kitu nataka kuongea na huyu mzee mkubwa. Sinijao lai. Kaya kwanza kwenye hiyo sofa kama ya milioni 17 hivi. Nakambia niambie mheshimiwa ulikuwa unasemaje? 我今天找你来是想给你个机会让你做个选择一交足二就是杀头过来给这儿把他给我们比较宽吧干嘛一个提亚里啊我们干的那爷爷满不有这儿他过来过杀我我用你有起用过这个卡比兰把那儿的名卡布兰也把白亚给那西风库娃娃小贝啊我白亚给那西风啊里婆娃娃可有我们准备了可能我这里卡比兰没有定期天 Mzee aliposema haiwezekani ikabidi mzee mkubwa General acheke. Mheshimiwa ambaye anamuita Suyeng. Sema siku zote unapopewa nafasi ya kwanza takia uitumie pasavyo. Mzee mkubwa asema ni kweli. Nafasi ya kwanza, ya pili, naona hata moja siwezi kuchagua ndani ya nafsi yangu. Siwezi kuchagua nafasi hata moja, nitachagua dhuluma mbele ya watu ambao wananiamini mimi. Kwa hiyo unachokitaka kusema chochote ambacho utakifanya kwangu sawa, ila siwezi kusaliti watu 2000 eti kwa sababu mimi niishi maisha mazuri nikasaliti watu 2000. Hapana, hapana. Ni kitu ambacho hakitawezekana mpaka ardhi zinageuka. Mheshimiwa namsikiliza tu. Zaoshang Shifeng changjin wo jia xiangyao sha wo. Basi nisaidie jinsi ya kumpata Shifeng. Huyu kijana ambaye alipata kuwa mwanajeshi. Tame xianzai jiu changde ni de. Nikimpata huyu, utakuwa uko huru. Wo zao dao bianba. Na kuhakikisha kabisa utakuwa uko huru. Wo mie ni. Na baadhi ya vipande vya ardhi zitakupa. Pate kulima, mwache kutafuta vyakula. Na jiu chitao ba. Sehemu mbalimbali. Kasema ni kweli unachokiongea. Mwajio zaina. Najua ni kweli tuna uchu na chakula. Udiaoda. Ila,
siwezi nikamsaliti mpenda haki Kana... au mpiganiaji haki. Kambia mheshimiwa Suleim, sijaona cha maana chochote ulichoniitia hapa kwako. Mheshimiwa akamwangalia, huyu bwana mdogo vipi huyu? Pamoja na mtu mkubwa, unajua ukiona pesa unaweza ukaambiwa shikamoo na dingi umeka 60, afu mimi na miaka 15 side mnyemwe ngao usije ukashangaa. Waje jangi je pelu ye. Akaambia kwa nafasi zote hizo unataka kuchagua. Maiti ni tata. Sasa utazidi kukaa jela wewe. Oya. Pelekeni sero hiyo. Ndele kupiga story na panya buku huko. Alimpa heshima yake. Hakumdharau. Ni kiongozi. Lakini kiongozi ambaye ni batili huyu. Anaangalia majina wa heshima walishisha kupita miaka hiyo. Majabidali. Shiko na sira mno. Unajua wenzetu waga na kumbukumbu. Sio wewe mluga luga ukishafanya kitu umeshisha kusahau. Sasa wale wazee wakubwa wanaletwa ndani ya kabila la damu yao. Baada ya kuona mtoto wa mheshimiwa karudi, walikuja kumpokea kwa shangwe sana huyu binti. Lakini hawajajua Shifo kwamba ni mtoto wa nani. Na wale wageni ambao walikuja na farasi pamoja na unywaji. Unywaji kumbuka ni mchache mno. Taarifa zilifika kabisa kwa wazee wa baraza. Ase binti karudi. Walikuja akampokea Shifo, akampokea binti huyo. Ping an huila jiu hao. Jeji wei shi. Basi alikaribisha. Kwa tata dinshuma. Basi kaanza kusema jamani hao ndio viongozi. Wazee wa baraza hapa. Tang lao hao. Zai xia wu. Heshima zenu wazee wakubwa. A shu. Basi alianza kuwatambulisha. Kwa Wu dage he Shifeng. Wo men cai ne. Wei ni Shifeng. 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 Shifeng a. Shifeng yupi? Yao zai bu luo le. Huyu mwanaharamu. Wa. Ambaye alitupara kufusabisha mheshimiwa kakamato. Shifeng shi ran tian. Shifeng sindo alileta maandamano mpaka sasa mheshimiwa tumuone. Bao liu bu ta de xing. Tena ni bu luo dai. Sisi tukamkaribisha kabisa katika ile eneo atakuja kuleta uchochezi. Na enren. Binti kasema hapana. Unashira. Huyu ni mtu wa muhimu sana katika familia yetu. Umshio. Na ni mtoto wa kiongozi alishisha kupita miaka 25 shasha kuishi. Unasema kwamba afai kukaribishwa. Taofa. Mzee kaweka ngumu. Shifeng. Anasema hapana. Bu luo. Shifeng ni mwalifu. Ala. Shifeng kasema inatosha. Alika. Kwaheri. Tagan. Tagan. Ana. Takia maisha mema. Shifeng huwezi amini. Anasepa. Ana. Sio nakataka kumkaribisha katika kabila lake. Pamoja na kalelewa sehemu nyingine. Ila. Hapa ndio mahali alipokulia na hili kabila ndio baba yake kama vindole kwa chifu. Au ni rais wa hili kabila. Kulo. Alipokwenda mbele. Kakuta na baba mlezi. Kambia wapi unakuenda mpuzi wewe. He? Ya. Waminikana. Wamenitukana kuniambia maneno machafu. Ji haizi de jia. Je, ukiwaacha nani ambaye atakuongoza? Huje. Sasa anasema rudi. Je. Yeah. Baba hapana. Rudi njo. Wanamheshimu sana huyu master, anamuelewa vyema. Na kwa cha. Kongwa cha. Fumo yongyuan bu hui jijue gei ziji da. Hivi mnajua mnatenda kipi? Au ni kipi mnachokifanya? Yongyuan bu. Huyu kijana ambaye mnamfukuza. Mnamfahamu? Shanbao tou ren de erzi. Huyu ndio alikuwa ni mtoto wa chifu. Ambele pata kupoteza maisha kwa ajili yenu nyinyi, kwa ajili ya kuwatetea nyinyi. Alafu leo hii mwanae mnataka kumfukuza kama mbwa. Wamenda zuchen. Wela baohu ba. Unajua ni mangapi baba yake aliyofanya mpaka sasa sisi tumefikia hapa? Tianxue. Unajua kapambana na mangapi? Kama chizui zimezungu. Vitu vingine mwa mnafikiria kitu ambacho nataka kukifanya. Fikiria kama mtu mwenye akili timamu. Kisha wazee wakubwa walianza kumwaga machozi. Wanamkumbuka sana huyo chifu. Miaka ilishisha kupita miaka 25. Baada kuuawa na madingi ya Kinyambles. Sisi ni wa Japani, sisi ni makabila haya. Kwa sababu hapo kuna ugomvi wa makabila pamoja na wa Japani wako. Ila makabila wenyewe kwa wenyewe wa China bado wana bifu mbaya mno. Tazidi kusonga mbele zaidi story ndizo zinavyosema. Leo uweze amini mzee mkubwa Shifeng anakaribishwa kama chifu au mtoto wa chifu. Pewa heshima. Na ile kabila huwa na desturi moja tu, wanavaa hereni watoto wa kiume upande wa kulia. Yes. Wanatoa heshima zote kwa viongozi mbalimbali walioshaje kupita.
heshima na taazima. Leo Shifong anakabidhiwa Eren. Kuanzia jin tian kaishi. Anasema kuanzia leo Bai Longbu toka kama kiongozi katika kabila. Shishi dao. Wo Bai Longren. Shatoki hapo basi kile kibao. Daohui kinawekwa mbele. Gongfeng zai zhe zuzong shan shang. Rang hou ren lai jibai. Ya majina wa heshima wale shisha kupita. Yanxu xiaxu. Shifong. Shifong. Chinakan. Waheshimiwa wote ambao walishisha kupita, majina haya hapa. Na ndio sehemu wanapofanyia ibada. Kaiji. Kwa hiyo kuanzia sasa na wewe ndio utakuwa familia mmoja wapo. Imai Shangcho. Katika eneo. Wanatoa heshima. Mambo yanakwenda wezere na upanga baba yake ambaye alipata kutengeneza kwa mara ya mwisho kabla hajapoteza maisha. Leo anakabidhiwa Shifong. Miaka 25 mifazi wako tu. Chao upanga. Iko siku mtoto wa chifu atakuja kuutumiaga. Atachi. Leo si ndio hapa anakabidhiwa mzee mkubwa machete mzee. Zai chao huanje. Anaambia upanga huu tunakabidhi kwa heshima. Single pass wa mtu mwingine akabidhiwe. Ile ilikuwa ni wewe mtoto wa chifu. Anaupokea kwa heshima zote. Aliushika upanga. Kwa sasa Shifong ni moja ya familia ya kabila Damiao, au ni kiongozi. Kuna sehemu mbalimbali ambazo alikuwa pata kuzikumbuka, kutembelea tembelea katika maeneo. Anakumbuka vyema sana. Maana ni sehemu alipolelewa, ni sehemu alipokulia. Anakumbuka mara ya mwisho wakati alimwaga mama yake alikuwa ni mjamzito. Yeye wako na baba. Wakati wanaenda zake misele. Mama alimwambia umesahau kumwaga ndugu yako. Kabusu kitambicho. Mama kijacho akamwambia basi sawa mwanangu aya nenda. Chachukua baraka kwa mdogo wake ambaye yuko tumboni. Ambaye ni mtarajiwa. Anakumbuka kwa mara ya mwisho alipomwaga mama yake. Mama yake yuko wapi? Alikufa. Mdogo wake yuko wapi? Asiye bado mziki ni mnene mbaya mno. Baba mlezi anamsogelea sasa. Shifong. Xiangqi changqin shi la. Bado anazidi kukumbuka matukio mbalimbali yashisha kupita miaka hiyo. Baba mlezi anambia vipi? Masiao. Mkana una mawazo mno. Anambia ni kweli. Usiana ta chang shimiao. Nakumbuka mara ya mwisho nilimwacha mama yangu katika ile eneo. Mei guanxi de haizi. Baba mlezi anasema ni kweli. Yichi hui zai nixin. Ila haya yashisha kupita. Nyama na hasira mno. Bado uwaji wa baba yake anazidi kuwasaka. Yule mmoja mwenye chata la Ulf mguuni ameshacha kumuua. Bado mmoja mwenye chata la Ulf katika mkono. Naye bado anamtafuta huyo. Shantemiu. Alimwambia baba mlezi kwamba mama je kwa sasa yuko wapi? Dingi mwenye mlezi kutokana ile vurugu ilichocho kutokeaga. Anambia kwa kweli kwa sasa sijui mama yako mahali aliko. Sielewi kabisa. Siwezi nikakudanganya labda ndugu yako yuko sehemu fulani au mama yako yuko sehemu fulani. Shifong anaahidi anasema wale wote walishacho kufanya unyama katika familia yangu vicho vyao vitakuwa halali yangu. Se. Basi ni majira ya usiku. Wale jamaa ambao walipata kutoa msaada katika kabila la Damiao yao. Leo tunamwona mzee mkubwa ananyata taratibu. Mbe fasien ba. Ni fasien, meo. Tushika na yuni. Kuna ujumbe anampatia. Ukita. Huyu naye katika moja wapo kabila Damiao. Lakini hawa watu nilikwambia sio watu wazuri. Pamoja na walitoa msaada kwa kina Shifong. Kuna lao jambo kuingia katika ile kabila. Ule ujumbe moja kwa moja ulifika kwa mzee mkubwa. Mzee alipo usoma. Rupulo. Alitabasamu. Ahola. Akasema safi sana. Ndio kitu niko kikisubiria hichi. Tangu. La, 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 la. Bila kujua. La. Wakina Shifong kama tiyaro wamechoka kukaribisha mapaka shumi katika ile eneo. Leo ilikuwa ni siku ya burudani kusherehekea nini? Kumbuka wa China kwenye pombe. Ni kama vile Masai na nyama. Kula mbuzi mzima huwezi amini. Mzee mkubwa bado ana mawazo mno. Karudi katika jengo ambalo limemkumbusha mbali mno. Hebu ane, ni episode ya 20.
katika episode ya 21 itakuwaje. Mimi sijui. Nikusi twende sambamba nami ndani nyumba za WPS wa Subproduction, sambamba kabisa na mzee mkubwa Kintakute Studio KK2. Unapokuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, basi kumbuka zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali ndani ya mtaa wa Agrena Likoma, Kariakoo Moku. Basi unapata mfulizo mzima wa season pamoja na single movie. Pia ndani ya nyumba za WPS kuna ngo wa kumbi, bado niko na Young Mafi DJ. Mzee mkubwa kizidi kukandamiza ndani ya mkoa wa Singida Singidani. Zidi kula kuku pamoja na mayai yake ya kienyeji, sio kawaida hii. Hebu tuende sambamba katika episode ya 21. Ciao.